Ori abu to mother and she in a jabareno. You want a mochi there? You want a mochi there? Jabareno. Eno eta waruto. Eno eta yagoko. Eno. Ne eno. Agatio. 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 Neo. Adu amukuru ine adu amadi adu shira akemu madi atura uga ne UDA iyo mura uga atea iyo mura uga atea niko kia makira mura eda nemo umire jubiri adu amadi adu umire kuotele iyo nemo umire mudo ke kuare jubiri niore te ka adorete niore te ka adorete ni adu adu ale matike tuwa jubiri na UDA mure tamonia iyo nemo kwa nemo umire jubiri adu amadi umire jubiri wa mwisho Naibu wa rais na kuomba hao watu ya Mkuruweni wanategemea kahawa. Tunakuomba ukichukua usukani mwaka ujao utusaidie kutengeneza guaranteed minimum return tupate kahawa kutoka shilingi 130. Your Excellency, hao watu ya Mkuruweni ni wakulima hodari ya maziwa, na tungetaka hii maziwa tunanunuliwa shilingi 40, ukienda kwa supermarket unauziwa 120. Tungetaka itoke 40 ifike angalau 60 ndio watu wapate kitu ya kukula. Watu ya Mkuruweni na watu ya Mathira, nitoikia kura yeka mkemwe kea William Ruto na UDA haune wamuri ni adu waigana ya Mkuruweni marauga haune waturi. Nemukera kamu hanya nak kerja bi. Negara gagal dua sih. Gama keraga. Naga makannya. Gama era mati gawa ana. Mati ada kue ana. Nemukua dua sih. Jabat eno. Eno. Nemukuru kamu neo. Onaya menu. Onaya syabio. Onaya geru igenyo. Onaya tunjuk digali. Onaya giri kudi ada. Onaya huru mahi gali naira. Yebi kwa na kukiri ya utodo jaragi ya makanyi itafurahi nilani kwa na kwenye ito. Na aduwa mokuro inelegio, nene aduwa nilimuwa hoa hile. Noni yona manyi itafurahi hile, jikaraka furahi hile, sata de maade kainoka. Na kutile bule teka kate ya. Tuatika nye meelie higana mokwa? Meelie higana? Tuikiria jabeno state house, mweta yari? Harabe! Na uga UDA moka uga, weira ne weira. UDA! UDA, negi aku ugeti kau dah wajib.